Somo letu lina kichwa Bwana niongezee imani. Bwana niongezee imani. Tunasoma katika Biblia zetu, katika kitabu cha Mathayo. Mathayo, kitabu cha Luka sura ya 17. Biblia inasema hivi. Luka 17 tutasoma mpaka mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Tuseme wote, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi ya chembe ya haradali, mngewaambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye wachungaji ng'ombe atakayemwambia mara rudipo kutoka shambani, njoo upesi keti ule chakula? Je, atamwambia nifanyie tayari chakula nini, jifungo kanitumikie, atanishe kula na kunywa, ndipo nao utakapokula na kunywa? Je, atampa asante ule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Hivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mliyoagizwa, semeni sisi ni watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Nao liste, tunaona mahali hapa mitume walikuwa wakitembea na Yesu, wameokoka, wafasi wa Yesu, na wakati wanakwenda na Yesu wakawa wanajiona wamepungua katika viwango vya imani wakilinganishwa na Yesu, wakijiona katika tabia wamepungua, katika mawazo wamepungua, katika maombi wamepungua, katika matendo kila kimtazama Yesu anaonekana Yesu viwango vyake viko juu sana vya imani. Wao wamejaa mashaka, wanatembea na Yesu, wanaumwa, wanaugua, wanasema Bwana asifiwe, wagonjwa, wanasema tunampenda Yesu, lakini wanarogwa na wachawi, wanasema Bwana asifiwe, wana matatizo, wanashangaa Yesu hana shida, lakini wafuasi wake wana matatizo. Wakajiuliza, wakati mwingine walikuwa wanaomba juu ya wagonjwa, wagonjwa wapone, wakasema sisi tuna tatizo gani? Ndipo walipochukua hatua wakaenda kumweleza Bwana, tuongezee nini? Imani. Uende imani yetu kiongezeka. Haya tunayoyaona hatutayaona. Haya yanayotupata hayatatupata. Na wakaenda kumwomba Bwana aongezee imani. Wewe unanisikia kwenye TV yako, kwa YouTube, una tofauti na mitume hawa. Unasema Bwana asifiwe, lakini una shida. Bwana asifiwe, lakini una magonjwa. Nyumba yako inalala, vitu vinapiga mshindo. Umekuwa na shida muda wote. Umelala. Unajikuta ni mtu ambaye umejaa magonjwa na matatizo. Sasa unakuja kwenye kanisa, lakini mtu ambaye wakati wote ni mtu wa kuugua tu, ni mtu wa kulia tu. Umekuwa Bwana asifiwe, lakini una mtoto. Bwana asifiwe, una kazi. Bwana asifiwe, una chochote. Hata unafika mahali unawaza, labda nina upungufu wa imani, labda nina tatizo. Sasa wakaenda kwa Yesu, wanamwambia Bwana, tuongezee imani. Mungu alichowajibu akusema, pokea imani. Unanielewa vizuri? Akusema, haya, pokeeni imani, pokeeni uzima. Aliwatolea mfano, na leo ndio maana tuko hapa, nataka unisikie vizuri. Amen. Mshike jirani yako muulize, unataka kuongezewa imani leo? Mgeukie jirani yako tena muulize, imani unayo, unataka uongezewe nyingine? Dada hapa anasema nataka niongezewe nyingine. Sasa lazima tujifunze imani ni nini. Hiyo inayotaka kwako, lazima tujue imani ni nini.
Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo ya tarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kuzungumza imani ni kitu ambacho kinatarajiwa, sio kitu dhahiri, ni kitu ambacho kinatarajiwa. Angalia Biblia kwanza katika Waebrania. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unasikia? Hiyo ndio definition ya imani. Ni mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo manake imani ni kumwamini Mungu kwamba ana uwezo kuliko matatizo yetu. Ni kumwamini Yesu kwamba ana uwezo kuliko ukimwi. Ni kumwamini Yesu kwamba ana uwezo kuliko mchawi aliyokuchezea. Ni kumwamini Yesu kwamba ana uwezo kuliko utasa ulionao. Ni kumwamini Yesu kwamba ana uwezo kuliko matatizo yako ulionayo miaka 40. Kwa hiyo mtu anayesema anataka kupokea kutoka kwa Yesu, anayemwendea Mungu, lazima kwanza amuamini. Amen. Amen. Hebu njoo dogo hapa. Unaona hivi alivyo, njoo upande wa. Wote tunamuona huyu? Ndio. Unamuona huyu? Amen. Haya, sasa hebu njoo. Njoo baba hapo moja. Yule kule nyumba yule. Huyo hapa huyo. Haya. Tupo mzee kwa kuwa amejitokeza. Ngoja aje. Unamuona huyu huyu alivyo? Aha. Alafu unamuona huyu mzee alivyo? Tunaona wote. Amen. Tunaona wote. Amen. Yaani hapa leo panga viti walitakiwa wale wa mbele wakae chini alafu wa viti wakae nyuma. Kineno watajifunza wakishapata imani. Sikiliza sasa, huyu hapa akiwa na shida ya andazi, ya daftari, ya njaa, ana akimwendea huyu, hebu mwendee huyu sasa, mtazame hivi, akimwendea huyu, huyu anaamini 100% huyu mzee hawezi kukosa andazi. Ni kweli. Yaani hana mashaka. Mbomboni mwake hata kuifungua hana mashaka hata kidogo. Anasema nikimuona huyu mzee akose shilingi 100. Ni kweli. Kwa hiyo anaenda kumuomba, lakini akiwa ndani hana ana mashaka kwa sababu anamwamini. Amen. Amen. Lakini huyu akienda kumuomba huyu anaamini? Hapana, atakuwa na mashaka. Yaani kama kwa kwamba nisaidie 10,000. Yaani aamini huyu kwamba huyu anayo 10,000. Kwa hiyo hata kama anazo huyu, lakini huyu hawezi kupata kwa sababu huyu imani hana. Huyu anaweza kuwa hata na 100,000. Lakini kwa sababu huyu imani hana, kwa hiyo hawezi kumwendea huyu. Ni kweli. Huyu atabaki na 100,000 yake inakaa kwa sababu ya mashaka ya huyu mzee. Lakini mnanielewa vizuri? Lakini huyu mzee akiwa na imani, akajua huyu kumbe dogo huyu ameokota 100,000. Anamwendea kwa bwana aisee, ninaomba unisaidie 10,000. Na akienda kwa sababu anazo, atampa. Lakini hagalabu, yani ni shida sana kumuona huyu kwenda kumuomba mtoto huyu kwamba anazo. Ni ngumu. Tuko pamoja mpaka hapa? Amen. Lakini huyu ana imani kwa huyu. Na akienda huyu hana shaka hata kidogo ndani ya roho yake. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu, lazima kwanza tumwamini kwamba ni giant. Amen. Kuliko matatizo yetu. Amen. Ana nguvu kuliko ukimwi ulio nao. Amen. Ana nguvu kuliko utasa ulio nao. Ana nguvu kuliko mumeo anayekunyanyasa na kukupiga, kwamba anaweza kumfunga kinywa. Kwamba ana nguvu kuyafunga makanwa ya simba. Ana nguvu ya kushughulika na vitu vinavyokuchoma na vitu vinavyotembea mwilini. Kwa hiyo lazima uamini kwamba Mungu ni mkubwa kuliko wewe uliomo ndani ya moyo wangu. Amen. Mungu ana nguvu kuliko wewe utasa.
Mungu ana nguvu kuliko wewe mgonjwa ulioko hapa. Mungu ana nguvu kuliko matatizo yangu. Kwa hiyo ile imani sasa ndio inayokupelekea kwenda kumuomba Mungu kwamba naamini kabisa nitazaa. Amen. Naamini kabisa nitapata kazi. Amen. Naamini kabisa mtumishi wa Mungu akiniombea mapepo yataondoka. Amen. Naamini kabisa kansa niliyo nayo itapona. Amen. Sasa ile imani ndio inayokupelekea kuomba. Mungu ana uwezo, lakini usipomwamini hata kama ana uwezo hakupi. Kwa sababu imani ndio inakupelekea kuamini, unaenda kuomba baada ya kuamini. Kwa hiyo kama huna imani, huwezi kuja hata hapa. Unaweza kubaki nyumbani kwako na magonjwa yako, lakini uamini kwamba wale walokole wanaweza wakaniombea nikapona. Unaweza kupita kando, ukapita pembeni, ukaangalia hata na YouTube usielewe chochote. Ukabaki tu na magonjwa yako na ukimwi wako na kansa yako, unangoja daktari mzungu, unangoja daktari kutoka Amerika, unangoja daktari kutoka UK, unangoja daktari kutoka Finland, unangoja daktari kutoka na Namibia. Utabaki na magonjwa yako milele, unakufa hivyo. Wakati Yesu ana uwezo, lakini hawezi kukupa kwa sababu hauamini. Kwa hiyo hata ukienda kuomba, unakuta watu anaomba, baba nisaidie, nataka kupona, sikia neno lako baba, Bikira Maria umejaa neema. Mungu wala asikii maombi. Asikii. Kwa sababu hata maombi yenyewe ni maombi ambayo hayana imani ndani. Kwa hiyo mtu anakuja kanisani, alafu anamaliza anamwamini mganga wa kienyeji kuliko anavyomwamini Mungu. Anasali, anaweza kuwa na sanamu zake na misalaba yake, lakini ndani on top of misalaba anailizi pembeni. Na ile misalaba anaweza kawa aiamini kabisa, lakini anaamini masharti aliyoambiwa. Ikifika saa 7 usiku, hakikisha unafukiza moshi kwenye kifuu hiki, kwenye chungu hiki. Amka saa 7 usiku ukaoge maji. Anatii yale masharti ya mganga kuliko masharti aliyoambiwa kanisani, kwa sababu Mungu hamuamini, mganga anamwamini. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuja kwa Mungu leo tunataka kupokea muujiza, lazima tuwe kama mtoto kama huyo. Tuamini huyu mzee ana hela ya andazi. Naongea na watu hapa? Mshike jirani yako muulize, sasa wewe una imani kweli ama hauna kitu kabisa? Una imani kweli? Amina. Hata ile kidogo haimo. Hata ile kidogo haimo. Sasa kwa mfano huu, tosha kabisa kujua imani ni nini. Amen. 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 Imani ni kuamini mambo yasiyoonekana. Huyu hajaziona hela za kwa mzee, kwamba ameishika mkononi. Lakini kwa kumtazama tu anamwamini mzee akosi hela mfukoni. Amen. Hajaziona, lakini imani inampelekea kuomba. Ukishaomba ndio unaziona hela. Baada ya imani kuamini. Kwa hiyo na Mungu naye, unataka muujiza wako, unataka kupona leo, lazima kwanza uamini kwamba ni mkubwa kuliko matatizo ulio nayo. Amen. Tuketi watumishi wa Mungu. Asante sana. Makofi na vigelegele. Sasa hiyo ndio imani. Kwa hiyo mtu ukiokoka sasa, ukatubu dhambi, ukaacha washarati, ukaacha uzinzi, ukaacha ulevi, ukaacha mikorogo, ukaacha mawigi kabisa, ukaacha marangi ya midomo, ukaacha ugoro, ukaacha dhambi zote, ukaamua kuacha kabisa mke wa mtu, ukabaki na mke mmoja, mume mmoja, ukaamua kukaa kwenye utakatifu, Biblia inasema ili uendelee kumuona Mungu siku zote za maisha yako, lazima uishi kwa imani. Kwa hiyo ukiwa umeokoka lakini hauishi kwa imani, bado huwezi kupokea pia. Utaendelea kuugua, utaendelea kuumwa, utaendelea kuteseka. Lazima uweze kuyashinda magonjwa, matatizo, mawazo, mizigo uliyonayo. Lazima utembee na imani siku zote. Kwa hiyo unatembea juu ya matatizo siku zote. Utayashinda wachawi, utashinda matatizo katika jina la Yesu. Angalia Waebrania tena. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Tuteme wote. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Piga kelele. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ndio. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo pasipo imani huwezi kumpendeza.
lazima uishi kwa imani. Ukitaka kuwashinda machawi, kushinda magonjo, uishi utembee mtu wa imani. Baada tu ya kukuombea hapa, unaenda kwa imani. Amen. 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 Unachukua yale mambo yote uliyotoa kwa waganga wa kienyeji, mambo ya uchawi uchawi unayatia moto. Amen. Unachukua vitu vyote ambavyo ulikuwa unavitumia huko nyuma, unavitia moto. Amen. Maana umevitumia vivile vitu lakini havikusaidii. Kama ni sanamu hazina msaada. Kama ni vitu unavaa shingoni havina. Unaamua kuacha sasa. Kuachana kabisa na imani ya kwanza ambayo ilikuwa ikuletea matunda. Unaamua kuanza upya. Huu ndio tunaita wokovu. Unaanza upya. Naongea na watu hapa? Amen. Mshike jirani yako ambaye utaanza upya leo. Utaanza upya leo. Kwa hiyo imani hiyo sasa ndio inayompendeza Mungu. Unaamua kwa imani. Unapokea. Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Unakata wigi zote. Zote unatoa. Mikorogo yote unaacha. Bora nibaki mweusi lakini nimpende Mungu wangu. Amen. Hivi ukitaka kuolewa na mume akisema mimi sitaki mikorogo, unaendelea nayo tu? Hapana. Ulikuwa unadhania mizuri lakini anayetaka kukuoa anasema, "Doh, dada, nimekupenda tabia zako, nimekupenda kila kitu, lakini mikorogo hii ukitaka nikoe nikupeleke Ulaya, ondoa nini?" Oh, mimi sitaki, mimi nitakuja na mikorogo yangu, kama ni Ulaya unipeleke na mikorogo yangu. Anakuacha kwa sababu hakuoa, wako wengi. Anakwenda kutafuta mtaa mwingine. Enjoy hili. Amen. Amen. Lakini kama umeamua kukwenda na Yesu, unaacha kabisa. Mifurahi hapa kwa wengine walisikia kwenye uwanja, wakaenda kuvitupa, wakanyoa nywele zao, wakatoa. Walisikia tu kwenye uwanja kwenye mkutano, wamekata vyote katika jina la Yesu. Hebu njoo hapa dada. Njoo wewe. Huyu ni miongoni mwa mashujaa hao ambao wameamua kuanza upya. Kama mnavyomuona alikuwa na mikorogo. Alikuwa na sio mikorogo, alikuwa na manywele ameyajaza huko. Sasa hivi amenyoa yote. Amen. Tena mwenyewe anasema nilikuwa na nyumbani hivyo sikia neno uwanjani nikaenda nikakata. Umekata kweli au unaongea mchungaji? Nimekata kweli. Umekata kweli. Jamani makofi na navigeni. Hiyo ndio injili. Amen. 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 Piga kelele, hiyo ndio injili. Amen. Hebu tueleze, umekata kweli au? Nilikuwa nasuka kipindi cha nyuma, lakini baada ya kusikiliza mafundisho ya mchungaji Logo ati kwenye redio, nikawa nimeamua tu kunyoa. Nikawa navaa eleni, lakini baada ya kwenda uwanjani, nilikuwa nimevaa eleni, hivyo sikia mafundisho yake ikabidi eleni nivue na niache kabisa kutumia. Hebu toa kichwani tushuhudie. Inawezekana akasema bana umepangwa. Aya, umeona? Unaona hizi nywele? Ndio. Kaamua. Kaamua. Amen. Amen. Kafanya nini? Kaamua. Kaamua. Keti mtumishi wa Bwana. Na wewe amua. Mshike jirani yako ambaye na wewe amua leo. Ukiamua inawezekana. Hiyo ndio injili. Kwa hiyo ukishaokoka unataka kuyashinda mapepo, magonjo, lazima utembee kwenye imani. Imani kipungua utazama. Petro alipoambiwa na Yesu njoo, ni Petro alikuwa amini kwamba anaweza kutembea juu ya bahari. Alimuona Yesu anatembea juu ya matatizo, juu ya bahari anaenda, akasema Bwana ni wewe ni mzimu? Akasema ni mimi. Kama ni wewe, hebu niamuru na mimi nione kama ninaweza kutembea. Akasema njoo. Petro akatoka kwenye chombo mule kwa imani. Akapiga toa ya kwanza, ya pili. Ya kwanza, ya pili. Alipoangalia mawimbi, matatizo, akaogopa. Alipoogopa akafanya nini? Akazama. Kumbe angeendelea kuishi kwa imani, angetembea kama Yesu. Ungetembea juu ya matatizo kama Yesu. Kama Yesu, imani yako ikiwa juu. Una hapa hapa kuna shida hiki, kuna wachawi, kuna watu wanauza kwa kutumia ndagu, kwa kutumia madawa, kuna machawi wanazunguka usiku, kuna magonjwa, kuna ukimwi, kuna kansa, yako matatizo ya mume, ya kila mahali, lakini ukiishi kwa imani utatembea juu ya matatizo na wewe. Utakuwa na kanyaga matatizo na unayapita juu tu. Watu wanalia lakini wewe huko juu tu unacheka.
Watu wanahangaika, oh jana tu kulala una uchawi, unasema mimi jana nilala hata sikujua nimeamka saa ngapi. Imani yako iko juu sana. Juu. Oh jana usiku kuna vitu vilikuja, kuna kitu kilikuja, nimeona wenzangu wanauza lakini mimi siuzi. Watu wanarugana hapa, biashara zieni, wewe unauza saa 8 umeshamaliza mambo yako yote. Imani yako iko sana. Iko juu, unatembea juu ya matatizo. Oh kuna sukari, wewe uko juu ya sukari. Uko juu ya ukimwi. Uko juu ya kansa. Uko juu ya migogoro. Uko juu ya kila shida katika jina la Yesu. Unapita juu, unatembea juu. Angalia, Waebrania sura ya 10 na ya 10. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Angalia Waebrania sura ile ya 10 mstari ule wa hamsini na 38 anasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tuseme wote, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Piga kelele, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo kumbe, ukitaka ushindi usisitasite. Ukiamua kuja kwenye maombezi hapo kwenye kanisa la mchungaji Robert, amua. Usije leo mguu mmoja huko kwenye dini yako, oh padre ameniita, oh mchungaji wangu ameniachia uzee wa kanisa, oh sijui nani ameniita. Unaamua kwamba nimekaa kwenye dini hii miaka yote bado na matatizo, hebu nimjaribu Mungu huyo. Kwa unakuja mzima mzima, nimeamua. Amen. Hiyo ni imani ambayo imekamilika kwamba nimeamua. Jumatano nitakuwa hapa, Jumapili nitakuwa hapa, nimeamua. Mungu akiona ile uthabiti wako, basi utaona unatembea juu ya matatizo kabisa. Utatembea juu ya matatizo kabisa. Utatembea juu ya magonjwa kabisa. Lakini ukisitasita, ukaanza kuonyesha mashaka, basi Mungu anasema hana furaha na wewe. Kwa hiyo utakuwa Bwana asifiwe, lakini hana furaha na wewe. Utasema Bwana asifiwe, utaonekana unampenda Mungu, lakini Mungu kwa kuwa anaona una mapungufu, hana furaha na wewe kwa sababu umesitasita. Kanisani Bwana asifiwe, uchochoroni shetani asifiwe. Umeweka wigi, umeweka mikoroko, umefanya nini? Umeweka manywele yanadondoka mpaka huku. Umechubua ngozi yako huku mweupe, huku mweusi. Wewe unataka kufanana na mzungu. Mungu anasema huyu si wa kwangu. Bado anasitasita. Lakini yeye aliyeamua kama huyu dada, Mungu anasema basi, huyu ni mwenye haki wangu. Huyu ni mwenye haki wangu. Kumbuka maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naongea na watu hapa? Amen. Naongea na watu hapa? Amen. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa imani. Kwa utapita juu ya matatizo na magonjwa. Ukiamua leo inawezekana. Amen. Hayo magonjwa unayoyaona hayo ni kazi ndogo sana kwa Mungu. Ugumu upo kwetu tu. Lakini kwa Mungu ni rahisi mno. Mungu anatuponya kwa namna ya ajabu sana. Ukimwamini tu kwamba ana uwezo, anakuondolea kabisa magonjwa yako. Amen. Wala hakuna haja ya maji wala sabuni wala mafuta. Kwa jina la Yesu. Wakati anafanya huduma hizi, akutumia makorokoro. Alisema tu umekuwa mzima, nyanyuko uende. Anakuja mwenye ukoma, anasema Bwana, nataka unitakasi, ukiweza waweza kunitakasa. Anasema nataka takasika. Anakuja mtu vile wanamletea vipofu, viwete, mabubu, wote anawagusa wanapona. Wala wauzi muujiza. Leo tumezungukwa na manabii hapa, wanauza miujiza tu. Oh muujiza wa Mungu, unahitaji hela. Oh nataka kufunga siku 4, nimekuona dada huko kwenye shimo. Nimekuona dada huko kwenye jeneza. Wanakutisha tu. Ukimaliza kutishika unasema ninakuombea tufunge wote kwa siku 4. Katika siku 4 tukutane kanisani. Kila siku na shilingi 10,000 ya mfungo. Tukimaliza mfungo siku 4 ni 40,000. Uzilete kwa Bwana. Na watu kwa kuwa ni wajinga, wanaamini ndiyo njia hiyo, wanaleta hela zao zinaishia kwa manabii. Matatizo yao yako pale pale.
Sasa wakaona wawadanganye kwa kuwapa maji, mafuta, sabuni, mkufu, peni za bahati, wawape picha za mtumishi usika, wawape vitu vikorokoro hivi viko vingi kweli, hata idadi siwezi kuvitaja vyote. Alafu mtu anaondoka na vitu hivyo, anaamini sasa nikinywa maji haya, nikapaka maji haya, nikayaweka haya, nitapona. Anapaka vile vitu, hali yake inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Nina ushahidi wa mambo haya. Watu wameenda kunywa maji, anapoweka maji alikuwa kama ulikuwa umepooza upande mmoja, ukienda kwa nabii ukanywa maji na upande wa pili unapooza. Ninyi ni mashahidi, tangu mnywe maji haya. Sema, umepata nini? Akipo umepoteza hela, tunakunywa mimaji tu na mafuta, mnaongeza madhara. Ule ni utapeli. Amen. Muujiza wa Mungu ni bure. Yoyote anaita nabii wa Mungu, lazima muujiza hauzi, ni bure. Ukiona mtu anauza muujiza wa Mungu, jua ametoka mahali pengine. Mwenye masikio nasikie. Sasa mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo baada kujua hilo jicho kipengele, sasa tupige hatua. Tunaona mitume wanakuja wanasema, Bwana tuongezee imani. Mungu awape imani direct. Anawafundisha. Anawafundishaje? Anawaambia kweli mnataka imani. Lakini mngekuwa na imani kiasi cha punje ya radali, mngewaambia mlima ng'oka. Manake mitume hata ile chembe ya radali, chembe ya mchicha, hawana imani, wanataka waongezewe. Mungu anaongeza imani mahali ambapo kuna kitu. Sasa walienda kwa Yesu wakiomba, wakijidhania wana kitu, lakini Mungu alipoangalia akaona hata ile chembe kidogo hawana. Manake ukitaka Mungu akuongezee imani, lazima uwe na angalau na imani fulani. Lakini hata ile imani unaabudu miungu, unaiba, unazini, unatukana, imani haikai hapo. Kwa hiyo hata unapokuja, Bwana niongezee imani, anasema ungekuwa nayo angalau kidogo ningekuongezea. Lakini hata hiyo kidogo una. Lazima ukitaka imani, kwanza uache dhambi, alafu ndio Mungu akuongezee imani. Lakini tutupige hatua tena. Sasa Mungu anawajibu. Tunaomba imani. Mungu anawaambiaje? Anasema, ni mtumwa yupi kwenu ambaye achungaye ng'ombe walimaye shambani, ambaye mara rudipo kutoka shambani atafika mezani tu na kuomba chakula? Je, kama ni mtumwa, hata kwenda kwanza kushughulika, kupika, kuandaa, kumletea bosi ale, ndipo na yeye hale? Wote tunajua, tuna wafanyakazi wa ndani, tuna wafanyakazi madukani, viwandani na sehemu zingine. Mara nyingi anapoandaa chakula house guest ndani, anaandaa kwanza mezani bosi ale. Alafu kisha maliza kuandaa kala, na yeye anakula mwishoni. Desturi za huko Bukoba, huwa tunamwandalia mwanaume kwanza hale, wageni wale, sisi tutakula mwishoni. Kwa hiyo tutampenda yule mume mtumweta mwami. Bwankia ndi wenga ta wegoro ndi mwami. Sasa ile zamani huko nyuma walikuwa wanachukua kuku, paja, mahini, kidari, wanampa mwanaume umwami. Vitu ile vizuri vyote anakula mwanaume wa nyumba. Alafu nyinyi mliobaki ndio mtagawana masalia hayo ya vichwa vya kuku, miguu ya kuku na vitu vingine, mtagawana huko baadaye. Lakini vizuri vyote anakula mwanaume. Ilikuwa ni desturi na kadhalika. Sasa mtumwa anakula mwishoni. Mama wa nyumba, mama anayeandaa ugeni, furaha yake ni kuona watu wanakula. Yeye ukimwambia karibu sana, mimi nitakula tu. Anataka wageni wale, watu wale. Yeye anakuja kula baadaye au mwishoni. Sasa Mungu akawafundisha kwamba kama mimi ni bosi wenu na mnataka niwaongezee imani, nitengenezeni kwanza, nitumikieni kwanza, na mikisha maliza kufurahi, ndipo na mimi nita wabariki. Amen. Ndipo na mimi nitawabariki. Kwa hiyo Mungu
anataka kabla ya kupokea kutoka kwake tumtumikie kwanza, tufanye kazi yake. Kwa hiyo kila aliyeokoka hapa, ukitaka kuziona baraka zinakaa kwako, sio za kuja na kuondoka, zinakaa, lazima uwe mtumishi wa Mungu. Una mtumishi yote anaitwa, kwa lugha nyingine tunaita mtumwa. Mtumwa ni mtu anayewahi, anayekimbia, anayenyenyekea. Mtumwa ni mnyenyekevu. Ndio boss, ndio afande, ndio mkuu. Akikimbia huku mbio, akienda huku mbio. Kwa hiyo akitumwa kama hawa, hawa tungeweza kusema watumwa wa mchungaji. Hebu njoo. Haya, rudi. Kazi yao ndio hiyo tu. Amen. Furaha yao ni kuona wanamlinda mchungaji, wanakuwa na mchungaji, basi ndio furaha yao, ndio maisha yao. Kwa hiyo hawezi kupanda gari wakatangulia kuondoka kabla sijaenda. Na vitu vinavyofanana na hivyo chungu mzima. Na sisi tunapotaka muujiza kutoka kwa Bwana, lazima kwanza tumtumikie. Amen. Amen. Kwa hiyo kila aliyeokoka anakuwa mtumwa wa Kristo. Ambaye hajaokoka anaweza kuwa ni bwana, ananyanyua mabega hivi. Asikii, anajeuri, ana kiburi. Ukishakuwa mtumwa unakuwa mnyenyekevu. Funga mguu unafunga. Njoo unakimbia. Naenda, unarudi. Na kadhalika. Kwa hiyo sisi tukitaka kuona Mungu anatujibu maombi yetu, lazima tuwe watumwa wa Kristo. Amen. Utakuwa mtumwa leo? Amen. Naulize, utakuwa mtumwa leo? Amen. Ukiwa mtumwa wa Kristo, utawahi ibada kama hivi Alhamisi, amini Jumatano ijayo mapema. Huko hapa hauji tu unaja na ushoita na unaweka tembe kalinkai washunta machei. Hauji tu unakimbia kutoka nyumbani na unatafuta kikiti kanisani unakaa. Unawahi mapema, unakuja kutumika. Unaanda hapa nyanyasi, unapamba, dada tukusaidie, ngoja nipambe, ninawahi na unajua unavyofanya hivyo yote unamtumikia nani? Bwana. Bwana, unawahi unajichanganya na wengine, unasafisha viti, unabeba viti, unawahi hapa unamtumikia Mungu. Mapema haujivuti kuja mwishoni kama bosi, unakuja kama mtumwa. Mtumwa anawahi. Mtumwa anakimbia. Mtumwa anaelekezeka, mtumwa ana nidhamu. Kwa hiyo ukiona mtu ananyanyua mabega anataki ametengeneza kucha zake yuko namna hii hata kutembea na agenda ati anakuja kanisani kwa Yesu kama ni mtu ambaye anajisikia sana, Mungu ashughuliki na watu hao. Mungu anataka wale ambao ni watumwa. Awaangalie uzee wao, awaangalie usomi wao, awaangalie elimu zao, awaangalie madaraka walionayo, wanakuwa watumwa wa Kristo. Unapomtii mchungaji umemtii Mungu moja kwa moja. Amen. Kama unavyoona mamlaka ya Rais Magufuli ipo kwa mkuu wetu wa wilaya. Anaitwa nani? Enyi nyote mjui mkuu wa wilaya hapa? Dennis Mwila. Dennis Mwila ndio anawakilisha rais hapa Misenyi. Kwa madaraka yote yatapita kwa Dennis Mwila. Iwe ni hela barabara, yeye ndio mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama. Yeye ndio rais mdogo wa hapa Misenyi. Kweli sio kweli? Kweli. Sasa ukimdharau huyo, unamdharau mamlaka ya rais. Ukimtii yule na kumnyenyekea, umemnyenyekea rais. Mimi hapa namwakilisha Yesu wa mbinguni. Kwa hiyo ukinitii hapa ukanisikiliza, umemsikiliza nani? Yesu. Yesu moja kwa moja. Ukimtii mchungaji aliyoko hapa, umemtii Mungu. Ukimdharau, umemdharau nani? Yule mchungaji anayehubiri kweli. Kuna wachungaji leo wanavaa vaa makoti tu, lakini hakuna chochote anachokihubiri, ni kutafuta tu pesa na vitu vingine. Hawana kazi nayo onekana. Wao ni kutafuta tu kuonea watu, kuuza maji au na majina ya wachungaji, lakini hawa hawamo katika orodha ya wale ambao Mungu anawatambua katika kitabu. Akiwa mtumishi wa Mungu kokote anayefundisha kweli, ukitii mamlaka ile unamtii nani? Mungu. Sasa kama ni mtumwa utawahi kanisani, utaangalia wewe ni nani, utakuwa unakimbia, utakuwa mbio, unamtumikia Mungu. Pale Mungu anapoona unamtumikia, ndipo atasema huyu mwanangu anayenitumikia, huyu mtu anayenitumikia siku zote hizi, kwa nini nisimbariki leo? Kwa hiyo hata kama ni kilema na ugenda uti unatembea hivi, lakini unawahi kanisani, unapamba hivyo hivyo ulivyo bila kuangalia mkono wako, unasafisha. Utakuja kushangaa siku moja unanyanyua mkono kushika pazia la kanisa, mkono wako unanyoka moja kwa moja. Unashangaa, nimeponea kanisani.
Kwa nini umeenda kwenye utumishi? Unaweza kujikisa tumbo linakata, linauma kweli. Kichwa kinagonga, lakini ukawahi kanisani, ukaanza kuomba, uko na unasuka labda vitu vyako mikeka kwa ajili ya Bwana, utashangaa kichwa kimepotelea, ujui hata kimepotelea wapi. Sikio limepona, ujui hata limepona sasa ngapi. Mtoto wako amefunguka nyumbani, unaambiwa saa hiyo hiyo wakati upo kanisani unatumika, kichaa uliyompeleka Milembe akili zimerudi. Mtoto wako aliyoko mahali fulani amemlevi, ameacha ulevi. Ni utumishi wako huko. Amen. Lakini ukija kanisani kama bosi, Mungu atakuacha, itakuchukua muda mrefu kupokea muujiza. Tukubali kuwa watumwa wa Kristo. Mfanyakazi akija kwako, mfanyakazi wa ndani, umemtoa kijijini huko labda Kasambia, umemtoa Kitwe, labda umemtoa Kangantebe, au umemtoa Kunduchi, ukamleta, ukamtoa Afrika, ukampeleka Ulaya, unakusudia afanye kazi zako za ndani. Anaweza kaja kwako, anafunza, hana nguo, hana viatu, matiti yake yako nje, ana shida, wewe ulichomletea unataka kutumikia. Akiamka asubuhi akalala mpaka saa 4, wewe unaamka naye ndio anaamka, mama, hivi leo tunakunywa chai na nini? Unamwambia wewe mpumbavu, nyumba chafu unauliza chai? Maji ya kuoga mno unauliza chai? Hivi kweli wewe kichwani zimo ama zimo? Hivi nimekutoa kijiji gani wewe sasa? Mi mama bana, kudekideki naona kuna nichosha, mtu nyo naona nina deki, hata nguo sina, kwanza ununulie nguo. Huyu unamfukuza kabisa nyumbani kwako. Lakini ukimleta Ausgeri, kabla hujaamka, yeye ameamka saa 11, amedeki nyumba, amepika chai, ametengeneza uji wa lishe, kasafisha mifugo, kasafisha ndani, nyumba nyeupe, mtoto kesha muogesha. Utaona mama mwenye nyumba kitazama na sema, nimempata msichana. Huyu ni mzuri sana. Kwa hiyo hasemi, lakini akienda sokoni atakuja na nguo. Kwamba nimempata msichana mzuri, kaanguo haka katamfaa. Kakiato haka katamfaa. Mbali na mshahara wako, lakini atakuwa anakuletea vitu kadhaa wa kadhaa kwa sababu unamtunzia mwanae vizuri. Kwa sababu unamuogesha mwanae, kwa sababu unawahi kupika. Ile mizigo aliyokuwa nayo yeye, wewe umeibeba yote. Na yeye akienda mjini atarudi na kitu kwa ajili yako. Hicho kitu hujakiomba. Yeye ameshaona kwamba unafunza, atakuletea dawa. Ameona una matiti yako nje, atakuletea sisidiria. Ameona nguo una, atakuletea kutokana na utumishi wako bila kuomba. Alafu atakupa mshahara wako. Lakini ukija tu hata hujamtumikia, Bwana niongezee imani, Bwana nipe mshahara, mimi sina hiki, unaleta matatizo yako mengi yote, msururu wa matatizo, ili Mungu hayajibu bila kuona utumishi, itakuchukua muda mrefu kupokea majibu kutoka kwake. Lazima tutumike kwanza. Amen. Uko tayari kutumika? Amen. Uko tayari kutumika? Amen. Ukija kanisani, wewe achana na habari zako za magonjwa. Anza kutumika kwanza. Kuna kazi gani hapa? Kuna kukanyaga tofali. Kukanyaga udongo kwa ajili ya tofali. Unakanyaga. Unaingia pale una hata kama ni mwanamke ni jeshi. Piga tofali. Piga jembe. Kanyaga tofali kwa ajili ya Bwana. Acha wengine wacheki, mimi niko hapa. Wakisikia kuna utubaji, toa. Kuna kitu cha kufanya, tuchangie kitu, change, wala huna shida. Kila kitu umo. Utashangaa magonjwa yako utayaona tena, wala hata usipoomba. Usipowekewa mikono, utafunguka tu. Lakini wengi wanalala, niombe mchungaji, mke wangu amelala, mwanangu amelala, na mapepo, mikono imepindana, miguu inaangalia juu, itabaki hivyo vinaangalia juu. Kwa sababu Mungu anataka kwanza ufanye nini? Utumishi. Shiki jirani yao, unaelewa wewe lakini au vipi? Mungu anataka utumishi kwanza. Tutoke, tujitoe. Kuna kazi ya kufanya uko. Kuna utoaji hapa upo. Kuna ni kwenda kukanyaga tofali upo. Kuna kusomba nondo upo. Kuna kumwaga zege upo. Kuna kuwahi mapema upo. Unafagia kanisa, unadeki, unafanya nini? Utaona magonjwa yako hata kama yangekuwa ni mlima. Mlima wote utasawazishwa kama vile wametuma greda. Vyote vitaishi kwako. Mapepo hiyo yajao yanatoka ujombani, yanatoka ukweni, yanatoka kwa babu zako. Yote atakimbia. Lakini anakimbia kwenye utumishi wako.
Amen. Utamtumikia Bwana? Amen. Utamtumikia Bwana? Amen. Utamtumikia Bwana? Amen. Utamtumikia, yes do. Na wengine mtakuja kutoa ushahidi hapa. Yule ambaye ataelewa ataanza yani kumwambia leo nimebadilika. Atamwona Mungu kipekee sana. Unanitazama kwa YouTube. Hakuna haja wewe unachotakiwa kufanya kama unanitazama kwa YouTube huko nyumbani kwako. Utumishi wako utakuwa mdogo kwa sababu kwenye makanisa mengi yaliyoko Ulaya yameoza. Hata ukienda utapoteza tu muda mrefu sana. Ukitumika mahali ambapo hakuna mvua, ukipanda mazao mahali ambapo mvua inyeshi, hutavuna. Lazima utafute mahali penye udongo mzuri ndio tunapanda mazao yetu. Kwa hiyo kama huko Ulaya, huko Afrika unasikia kwa YouTube, unataka kutumika, tufanya kazi na mchungaji Robert. Kama hivyo unaona watu wote wamehubiriwa na mkutano wa injili wameokoka. Waza nifanye nini kwa ajili ya roho zile? Nifanye nini kumsaidia mchungaji kwa ajili ya roho zile? Nimesikia kuna ujenzi, kuna utoaji. Tumepata kiwanja hapo. Kikubwa tu. Tutaanza ujenzi ndani ya wiki 3-2 zijazo. Tutakuwa tumeanza kitu fulani hapo. Wewe nao unasikia, jitoe, fanya kazi nao. Ama kama una kitu, kaa kwenye maombi. Ombea kanisa hilo kwamba nitafanya kazi na mchungaji Robert alipo ndipo nitakapokuwa. Mimi nami nitatoa chochote ambacho Mungu amenibariki kwacho. Kazi ile isonge mbele. Tunaenda hivi, tunafungua kanisa linasimama hapa, tunaenda mtukura hivyo, tunaenda mpaka Dar es Salaam, tunaenda mpaka kila mahali. Kila anayesikia afanye kazi kwenye timu ya mchungaji Robert. Kwamba huyu mtumishi kwa sababu anatumika, hebu ngoja niwekeze kwake, siku moja Mungu atanilipa. Unaweza siku moja Mungu atakulipa, atasema gugumisiliza sadaka zako na maombi yako yamenifikia. Kwa hiyo sasa toka kwenye ukimwi. Utaitwa alinaitwe. Mungu amesikia maombi yako. Sadaka zako na maombi yako yamesikiwa. Toka kwenye kansa. Utaitwa jina lako. Utashangaa malaika watakutembelea. Lakini umekaa tu wewe kazi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu awali Bwana asifiwe. Wanataka utumishi. Mungu anataka nini? Utumishi. Ndio maana walipokuja tuongezee imani. Tuongezee imani. Alikataa. Akasema mliona wapi nyinyi mtu anatoka shambani hata ajala mahala mtumwa anaanza kuomba chakula, mliona wapi? Ndipo wale mitumwa wakafungua macho wakaona kumbe Mungu anachotaka imani zetu zipande lazima kwanza tutumike. Amen. Amen. Sio maombi yale, maombi yao yalikataliwa pale pale. Yako maombi unaomba Mungu anakataa pale pale pale. Anakataa kabisa kwa sababu ndani mwako hauna utumishi. Kwa hiyo ukitaka Mungu akusikie, mtumikie Bwana. Uko tayari kumtumikia Bwana? Uko tayari kumtumikia Bwana? Utaona mimi hata nikisimama hapa nikaomba tu, Bwana shusha baraka kwa watu hawa. Pokea. Mungu, baraka zinakuja kwa yule ambaye tayari moyo wake umeandaliwa. Yule ambaye bado anang'ana na salamu zake, anang'ana na dini yake, ule muujiza unampita. Unaenda kwa yule ambaye moyo umeandaliwa, kwa yule ambaye ni msikivu, kwa yule ambaye ni mtumishi. Ndio maana unaweza kuja kwenye uwanja huu hapa, kuna watu wanapona na kuna watu wanaondoka na magonjwa yao. Sababu zinakuwa hizo. Kuna mtu anakuja tu, mimi ninachotaka tu mchungaji Robert aniguse nipone basi, nizae basi, nipone ukimwi basi. Nilikuwa namsikia mtu mmoja hapa alifunguka, alikuwa uwezo namleta na ameinama hivi amepoza, amelala kwenye kitanda. Baada ya kuombewa akatembea, akaenda kwenye club ya pombe, anakunywa pombe. Sasa huyu kumwombea akaenda kunywa pombe, si bora aendelee kufanya nini? Kulala tu, kupoza. Yuko kwenye club anakunywa pombe, niletee, niongeze. Mchungaji Robert, ametuombea kweli, ametuombea, tumepona, lakini namshukuru kwa sababu amenipa uzima ili niweze kunywa sasa nipate raha za dunia. Kwa hiyo tunaona maombi mengine Mungu hayajibu kwa sababu zinatofanana na hizo. Kuna mtu ametegesha tu hapa kwamba nataka niombee tu, aniguse tu tumbo langu, aniguse tu kichwa, aniguse tu, niguse vazo pendo lake nipone. Lakini mawazo yake, Mungu akiyasoma mawazo aone utumishi kabisa kwako. Kwa hiyo ukipona unaenda kutafuta mabwana zako. Ukipona ulikuwa na umekondeana na ukimwi, mikono yote imesha nyoka, unaalisha wakati wote tumbo brrr, mawe na kufa leo. Ukisikia kubrrr ningeenda nyenke mawe.
Mungu sasa akikupona, akikuponya Yesu, akakupa uzima, ukanawiri dada, mguu kawa mguu wa soda, mguu mzuri, ukapendeza, unaenda kuvaa vinguo vifupi, unaonyesha mapaja nje. Bubodi yako ikikubali, bubodi structure ikakubali, mwili ukakubali, nguo yote inakaa. Hata ya mtumba ukiweka tu unamzidi mtu wa special. Unapita mitaani unatikisa makalio yako. Ehe. Kila mtu anakuita. Wala una habari tena Mungu anataka nini? Ah, semesha niombea, nimepona bwana. Eh, hey, tunakula dunia. Eh. Hey. Sasa Mungu anaona kwa nini akuponye? Ulipokuwa umechoka ulikuwa unamuomba Mungu. Ukifanikiwa unakimbia. Wako watu hawana kazi, hawana hela, wakipata hela Mungu hawamhitaji kabisa. Oh, niko busy sana. Shughuli zimenitinga. Aliyekupa shughuli ni nani? Kwa nini usirudi kukwenda kukumheshimu? Unaheshimu kazi, unaheshimu bosi, unaheshimu makorokoro hayo kuliko unavyomheshimu Mungu. Sasa Mungu anatuzuia kutupa miujiza yetu kwa sababu ufahamu wetu unakuwa kidogo. Mtu anazama kwenye kazi. Oh, niko busy sana. Biashara zangu zimenitinga, nakimbia kule, naenda Nairobi, naenda sasa hivi Dubai, yani nina mkutano mahali, yani mchungaji, hata muda kuja kanisani sina, sijui mnahitajika huko nini kwa kanisani, kwa kweli yani hali nzito, ila hatujapata, niombe. Sasa mtu kama huyu maombi hata kirombwa, Bwana mbariki, Mungu anayageuza kichwa chini miguu, badala ya baraka zinakuja laana. Akikosa yule mtu kazi hizo, biashara hizo, anarudi kanisani. Kwa Mungu akikupenda anakurudisha kwa kugeuza biashara zako, matikiti maji akakosa mteja. Utarudi wapi? Kanisani. Akigeuza biashara zako, utotumbo likaanza kunguruma kama mwanzoni. Utarudi wapi? Kanisani. Akigeuza mumeo akaanza kukutandika ndani. Unarudi wapi? Kanisani. Akigeuza masikio yako yakawa yasikii tena, kuna vitu vinanguruma kama gari kichwani. Unarudi wapi? Kanisani. Sasa Mungu anashindwa kuchagua afanye nini? Alete gari kichwani zingurume au akupe uzima? Kuna mtu mwingine anasema, mchungaji, nasikia gari zinatembea kichwani. Sirai, nasikia gari. Natamani kupiga kelele, gari zinakimbia kichwani, zinapishana. Tukamwombea kule kishao. Gari zikaacha mngurumo ukatoka, gari zikaacha kupishana kichwani. Lakini sijawahi kumuona tena. Sasa wakati mwingine mchungaji aombi kwa huruma zake, anaomba sawasawa na mapenzi ya Bwana. Mungu ndiye anayejua mioyo yetu na nia zetu. Ndio maana nikiomba, nikaona wengine mjapona, naondoka, nasema njooni siku nyingine. Sasa Mungu ndiye anayewajua na kuangalia. Mimi nawafundisha, mtumikieni Bwana. Kama msikii, sina uwezo wa kuwaforce, nawaacha kama mlivyo. Lakini yeye atakayesikia, nataka nikuambia magonjwa yako utayaona tena kabisa. Ukimu utauona tena kabisa. Umaskini utauona tena kabisa. Utauza kwenye biashara zako na kitambi kitakutoka. Lakini lazima kwanza umtumikie nani? Hapo ulipo simama juu. Yesu, shuka uyanue magonjwa katikati ya watu hawa. Uchawi toka. Kaizagiza toka. Toka majini. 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 Toka uchawi. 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 Toka majini. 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 Jina lako na Flora. Flora kutoka wapi? Mitara. Mitara iko wapi? Iko hapo mbele kidogo. Kama unaenda Minziro. Naona umepiga kelele, umekula mweleka, umegaragara hapo. Ulikuwa na tatizo gani? Nilikuwa na sumbuana. Ongeza sauti. Nina mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo. Baada ya maombezi nini kimekutokea? Nimesikia vizuri. Ah, makofi na vigelegele mbele za Bwana. Umeteseka kwa muda gani?
miaka miwili, pressure na uzazi au kizazi? Uzae. Miaka mingapi ujazaa kwenye ndoa? Mitatu. Unataka mtoto? Wana wa kiume wa kike au yeyote? Yeyote. Hata kiremba. Hata kiremba. Bwana Yesu akupe mtoto, akupe haja ya moyo wako. Baada ya leo unapokutana meo, mimba itungwe. Waliokuroga vifungo vyote vilege kabisa. Pokea mtoto unayemtaka katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Sema nimepokea. Nimepokea. Haya, katie bidii na meo. Baadaye utaona mtoto hapo utakuja kushuhudia baada ya ujauzito. Jina lako dada mimi? Naitwa Dati Papao. Kutoka wapi? Bunazi. Bunazi hapa hapa. Ulikuwa unasoma na nani ni Dati Papao? Kuna tu masumbua na utasa. Utasa na wewe ni tasa. Ujazaa kwenye ndoa. Kwa muda gani? Miaka 7. Miaka 7. Nini kimekupata na wewe umekula mweleka unapiga kelele? Mimi nimeshtukia na anguka naanza kupiga kelele. I see. Unataka mtoto gani? Na wakiume. Bwana akupe mtoto mwakani wakati kama huu kumbatie mwana. Katika jina la Yesu unapoendelea na utumishi wako na kumtendea Bwana kazi, Bwana naye akutendee kazi katika jina la Yesu. Pokea. Nimepokea. Haya. Katia bidii na mbeo. Jina lako nani? Julius Mjuni. Julius Mjuni unatokea wapi? Kerwa pale Rubwera. Rubwera. Ndio. Ukikero Rubwera, umekuja mpaka huku? Huko nilikuja kutembea kwa rafiki yangu. Ehe. Kile hapa ilikuwa mara ya tatu. Mara ya tatu. Ulikuwa na tatizo gani? Ilikuwa na tatizo la kichwa. Mhm. Kwa ni kirara. Mhm. Sikari imeenda. Umeenda wapi? Nakaa kitanda kimehama yani. Ah, unasikia kitanda kimehama? Ndio. Sawa sawa. Sasa ile wiki iliyopita Jumapili nilikuwepo hapa. Mhm. Nilipoenda usiku nikaenda vizuri. Ile ile ya juzi mwangapi ilikuwa hapa. Yaani si kara vizuri lakini sasa nikaimba ya mia bega. Mamia begani. Lakini sasa kwa leo nasikia niko huko fresh. Jamani makofi na vigelegele. Alikuwa analalia kitanda kinahama. Hata ajui anahamishwa na wachawi na vitu gani. Lakini tangu uzurie mkutano analala vizuri kwenye kitanda chake. Kaakutana na bega linamsumbua kwa muda gani umeteseka? Kwa mwezi mmoja na nusu. Mwezi mmoja na nusu. Kwa mitembele ya msoma ndo nishikiwa huko huko. Ulishikiwa msoma kwenye matembezi. Eh. Bwana Yesu asante kwa uzima juu ya mtu huyu katika jina la Yesu. Amen. You are free. Zungumza mwingine. Dada, jina lako nani? Asifiwe. Amina. Nivale anga inyetwa Sofia ni nduga sunga. Nyekeja mkutano kabani sumburi wibunda. Nyine miaka mukaga ntazara. Chokana vele nja kujo umubiro byange kabani imbibwe kijoka. Chonka barale kuija mchungaji akanshabira umwizo mwezogu ndoye ntayibwe kijoka chona chona na wala mbetene habari nyichizire hali yatokie. Nisima mno nisima mchungaji roba tikunshabira kabadi likana na nagamba nja lokoka na mwetu bona nja balokora kufotana no bushura bumpasire ha mchungaji roba atiro bujonya no ponaji bwa. Na kofi na vigeregere. Aya, mtafsiri wewe ushika maiki. Anasema kwamba yeye alikuwa amekuwa tasa kwa muda mrefu, lakini pale alipokuja kwenye maombezi kwa mchungaji Robert hapo nyuma alipokuwa anaingia kwenye siku zake alikuwa tumbo linakata anapata maumivu makali, lakini baada ya kuja kwenye maombezi ameshangaa anaingia kwenye siku zake hali inakuwa shwari mpaka sasa hivi. Jamani makofi tena. Anaamini anaenda kuzaa sasa. Naleta ne pichezi, bona banabo umwetu bene matatizo kufatana na nyo kunyikize naleta mchungaji kaba shabira ili wase kuikiankanga. Ameleta picha hizi baada ya wote ndugu zake wana matatizo, kwa kuwa yeye amepona, ameona awaokoe na ndugu zake na wao waletee picha ili wapone kama yeye. Amen. Haya. Kila mwenye picha nyanyua picha zako juu nikuombee. Chukua picha yako juu inyanyue juu. Na wewe unanitazama kwa mtandao wako nyanyua picha yako hapo juu kama unayo ishike. Naiombea sasa hivi. Naiombea sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, vifungo vilivyofungwa watu hawa walio kwenye picha, kila kifungo kilegee. Watu hawa wapokee uzima, waokolewe mateso waliofungwa miaka nenda miaka rudi. Kama ni utasa, kama ni uziwi, kama ni ukimwi, kama ni mapepo. Yahame. Tangu sasa akili zao zirudi wapate kazi. Kama wamefungwa katika biashara, katika kazi, baada ya maombezi haya wapokee muujiza kutoka kwako
katika jina la Yesu. Sema big amen. Aleluya. Tunaendelea. Njoo hapa dada. Jina lako nani? Kwa jina naitwa Anastera Kemirembe. Naishi Kyaka mjini. Mimi nilimeteseka kipindi cha mwaka mmoja. Nilikuwa ninateseka nilipoenda kulala usiku. Ninasikia ninalala na mtu ambaye simjui. Ninakuta tumeshafanya kitendo cha ndoa. Nikateseka muda mrefu. Baada ya muda nilikuwa nimelala usiku saa 8. Nikasikia kitu kinasema amka uende kujitupa kwenye maji. Nikaamka, nilikuwa na mtoto wangu mmoja mdogo. Na watoto wangu wote hao nimekuja nao, watatu wamekuja hapa. Basi nikaenda kwa mama angu kijijini. Nilipofika kwa mama angu nikamwambia najisikia vibaya, roho inaenda kwa kasi. Mama akasema umekuaje? Nikasema mama, hali yangu sio nzuri. Basi nikakaa, akasema wewe omba tu, Mungu atakusaidia. Baada ya muda kidogo nikasikia kwamba kuna mahubiri nataka kuja huku Kyaka. Basi nikajiandaa. Nilipokuwa nyumbani kuna rafiki yangu mmoja Kyaka akanipigia simu akasema njoo uende kwa mchungaji unaweza ukapona. Na mimi nikaja katika mahubiri. Mahubiri yote niliyafanya tangia tuko kule uwanjani uwanja wa Mashujaa. Nimekaa na mkutano yote nimeimaliza. Na AMC nilikuja hapa. Nilipotoka uwanja wa Mashujaa nikarudi nyumbani, nikasikia mkono huu umekunja. Sitaki kufanya kazi yoyote ile. Lakini nikaendelea kuomba. Nikaomba lakini mkono ukakataa kutoka. Baadaye siku ya juzi Jumaa uliporudi ikabidi nirudi AMC. Nilipofika hapa ulipokuwa unahubiri, mimi nasikia kitu kinatembea hivi. Kinatembea. Basi badala ya kutoka hapa ninaenda nyumbani nikakuta mkono uko huru, niko mzima. Amin. Na nikarudi nyumbani. Amin. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi na watoto wangu wote watatu. Mchungaji, naomba Mwenyezi Mungu akubariki. Na uzidi kuniombea, mimi nimetezeka sana. Naomba Mungu unisaidie. Nilizo zifata katika maisha yangu yote. Na wanangu niliokuja nao, baba naomba utuombe. Maana nimeteseka sana. Baba naomba unisaidie. Maana niko ninalala na watu ambao siwajui wananifanyia vibaya. Na ninasikia kichwa kiko mbali. Nikija kuamka nasahau niko wapi. Baadaye naangalia kumbe nimelala ndani. Lakini sasa hivi nalala naamka vizuri na kuta niko mzima. Naomba watoto wangu mje mbele mjumbe atuombe. Na makofi na vigelegele. Njoo watoto wa mama huyu. Njoo. Kuna mwingine watatu. Yuko hapa ngale wae. Watatu yuko wapi? Enoki yuko wapi Enoki? Huyu hapa amemaliza darasa la 7 mwaka huu. Hebu angalieni hivi. Angalieni. Mbona wote mnalia? Wote ndio wanateseka. Wote wanateseka. Mama yao analia na wao baba analia maskini. Wamekuloga, wanakuletea majini, unalala na majini. Usiku kucha. Lakini baada ya maombezi saizi bye bye. Yaani sasa hivi najisikia vizuri na nikilala najisikia vizuri. Na jana nilienda shambani nikafanya kazi kabisa, nikapanda maharage nikatoka na nikalima nikatoka nikapika chakula tukara. Na sasa hivi najisikia vizuri. Ulikuwa ufanye kazi huko nyumbani? Yaani nilikuwa najisikia regerege, nguvu zote hazifanyi. Nilipokuwa naamka asubuhi, mamaangu anapika chakula, ninakula. Hata na wakati wa maombezi nilikuwa na mamaangu hapa lakini leo hakuja. Yeye anasali Roman. Lakini mimi hapa sitoki hapa, mchungaji naomba nifanye. Ewani, watu wanateseka. Watu wana mateso. Wachawi ni watu wabaya sana. Wanatesa watu, wanatupiwa majini na majini usiku kucha, uwezi kufanya kazi zako tena. Lakini kwa maombezi, kwa kujitoa mpaka tukaja Bunazi, kwa kulipa gharama tukaja Bunazi, leo watu wanaokoka. Mama kama huyo ameokoka. Anasema atoke hapa. Anaamua kumtumikia Mungu. Nataka nikwambie, Mungu ukimtumikia anaponya kila aina ya ugonjwa. Wewe mwanamke ambaye ni tasa, yani utakumbatia mtoto kabisa kabisa. Matiti yako yatanyonyesha mwana. Amen. Endelea tu kuja hapa. Usiache kuja, hata wakikuzuia vipi hao wanaokuzuia si watu gani. Usikubali. Wakisema ni Freemason, hii ni mchawi, wewe usikubali. Waambie mimi nitakufia pale tu. Nimemwona Yesu anayetembea wazi wazi. Hakuna maji wala muujiza kama hii ni bure.
sijamuuzia maji wala sijampaka mafuta wala kumwagia unga. Nimeomba kwa jina la Yesu. Majini yakatoweka. Umeokoka. Ukiwa umeokoka una mamlaka. Ukienda kulala nyumbani kwako, ukienda shambani kwako, ukienda kwenye biashara zako dukani, sema kwa jina la Yesu. Majini, mapepo kwa watoto. Eh hey, yes, kumbe unajua kukemea. Yashindwe. Yes. Lazima kila mtu ajue kukemea. Hasa uliyookoka, kama bado unavutavuta bangi, uwezi kuyafukuza majini. Lazima uamue kuokoka. Utaona ukisema kwa jina la Yesu, hata kama kuna wachawi hawezi kuroga. Watakodoa macho namna hiyo, tena wakizubaa wanaweza kukala mweleka kabisa. Wakijaribu kugusa mitambo yao inagoma. Amen. Amen. Yesu yuko hapa. Amen. Amina. Mama endelea kumtumikia Mungu hapo Kiaka na watendakazi wangu watakuja mpaka kwako na nyumba yako itabarikiwa kabisa. Asante na shukuru. Hallelujah. Amina. Baba asante kwa uzima juu ya mama huyu. Baraka za Bwana zimfunike na familia yake. Amina. Anayemlani alaniwe. Alaniwe kabisa. Anayembariki abarikiwe. Baraka za Bwana ziwe kwako na kwa watoto wako. Bwana wabariki kabisa. Mateso ya kwenye familia yashindwe. Yashindwe. Ukatumike. Hata Mungu akupe neema kwa ile mtaji na kufanya kazi. Hatimaye urudie katika furaha yako. Umeteseka kwa muda mrefu, umelia muda mrefu. Mungu akupe furaha katika jina la Yesu. Amina. Enenda na uzima wako. Ndio. Nasikia mwingine hapo. Jina lako dada? Jina langu ni Fazila, lakini mimi lugha ninayoijua sana ni Kinyakyura, lakini nitazungumza Kiswahili kwa jina la Yesu. Najaribisha yani. Yaani mimi niliteseka na utasa baada kipindi cha miaka 19. Nilizaa mtoto mmoja na miaka 19. Nikawa na kizazi kajifunga, nikawa nasumbuliwa na mgongo. Nikawa nasikia kwenye redio nakusikia kwenye redio. Basi ulipokuja hapa Bunazi nikaja nikaomba na dini yangu mimi ni Muislamu, lakini nikawa nasema Mungu akinijalia nikafika kwa Pastor Robert nitaokoka na nitamtumikia Mungu, nitabadili hata dini. Ulipokuja pale uwanjani nikabadilika na hawa wakaja nyumbani wakaniombea wakaniweka mkono nikaokoka kabisa. Lakini tangu hapo ulipokuja uwanjani mgongo, yani nilikuwa nasumbuliwa na mgongo, nikikaa kwenye kiti natoka naanguka. Lakini mgongo sasa hivi siusikii tena. Makofi kwanza na vigelegele. Ila nasumbuliwa na utasa sizai tangu kipindi hicho. Umeteseka na mgongo kwa muda gani? Tangu hiyo miaka 19. Okay. Yani mgongo ulikuwa unaniuma kiasi kwamba nikikaa kwenye kiti naanguka, yani natoka naanguka. Nikienda kuamka vinashindikana. Lakini tangu uje pale uwanja wa mashujaa uliponiombea na mimi nikaomba kwa imani, nikasikia mgongo sina tena. Makofi jamani mbele za Yesu. Kwa hiyo imebaki utasa. Ndio. Una mume? Mume wangu anafanya kazi, anakaa mbali. Anakaa mbali. Ni mume halali? Ndio. Haya. Maana tunaombea mtu ambaye ana mume halali. Mke mmoja, mume mmoja. Mungu ndio anajibu maombi kama hayo. Sasa mama, miaka 19 hujazaa. Nataka nikuhakikishie. Nikikuombea hapa, ukimpigia simu akaja mkakutana. Bas. Amina. Mwambie mume wangu rudi sasa, mtoto tayari. Amina. Amen. Amen. Na itakuwa moja kwa moja tutumbo ambalo lishiki mimba litashika mimba. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo naachilia uhai. Tumbo ambalo limekufa kwa jina la Yesu fufuka. Fufuka. Tangu sasa mtoto atungwe hata mtoto azaliwe. Amina. Ikawe shuhuda Bunazi yote na kila nakotoka yule mama katika jina la Yesu. Amina. Pokea mtoto. Asante sana. Tuende mwingine tena zungumza. Mimi naitwa Patricia William. Nimeteseka miaka 12 sijapata mtoto. Nilibeba mimba nilipoolewa ikapotea na miezi 7 hadi leo sijaiyo. Unakaa? Nakaa hapo Mkito hapa Bunazi. Bunazi. Miaka 10 ngapi? Miwili size. Ujazaa? Ndio. Una mume? Ndio, na mume wangu yupo nimekuja naye. Mmealali? Mmealali. Mmealali. Patricia William. Njoo mbelari niombe hapa muende mkazae. Aha. Haya. Anakuja mwanaume. Msiache kukuja hapa.
Nicaragua nilikuja. Haya. Baba, katika jina la Yesu, naomba juu ya ndoa hii. Wamekaa muda mrefu wana watoto, miaka 12 ni kipindi cha mateso. Inatosha kilio cha baba huyu. Ta Mungu sikia na tazama kule uliko mbinguni. Bwana, inatosha. Weka tena mbegu za kiume. Weka mbegu za uzazi. Baba, wanapokutana safari hii, Bwana, mtoto atungwe. Uondolee kilio hii, warudishie furaha katika familia yao. Asante kwa maana lilo gumu kwa wanadamu, kwako linawezekana. Asante kwa maana imekuwa katika jina la Yesu. Kila vifungo vilivyopo kwenu vilegee. Vilegee. Pokea mtoto. Pole sana baba. Amen. Jina lako nani? Naona unalia kweli. William John. William. Ujazaa kwa muda gani? Miaka 12. Oh, pole sana. Umekuwa unatamani mtoto. Ndiyo. Haleluya. Mungu amekupa jambo yako. Usilie tena. Ehe. Mimi naitwa Alicia. Nimemaliza miaka 3 kwa mume wangu. Lakini nilibeba mimba ikafikisha miezi 6 ikapotea. Lakini nilivyokuja Aliamisi ukaniombea, sasa hivi nasikia kitu kinacheza tumboni. Makofi na shukrani. Bwana akupe haja moyo wako kabisa katika jina la Yesu. Nenda usali kapime uthibitisho tena. Jina lako? Bwana asifiwe. Amina. Mimi kwa jina naitwa Serafina Celestine. Mimi kabila yangu ni Mwangaza. Sasa nilipokuja huko nilikuja na mwanaume. Nikaolewa tukaishi. Lakini nilipokuja watu huko wakanisomba kwamba nalima kama jini, nalima kama mapembe. Watu wakazidi kunivuruka kwenye ndoa yangu. Sasa ndoa sasa mwanaume akaanza kunipiga, mwanaume akanipiga kila siku, nikakosa imani kwenye ndoa yangu. Tulichotokea mwanaume akaniacha, akanitelekeza mpaka akanipa taraka. Nikamwambia kwenda, nilipoenda nikamwambia mimi nachezea karibu na watoto wako. Sitaenda nyumbani. Akasema sasa usipenda nyumbani, nitakapo kukuta popote nitakuua. Nikaishi baadaye nikajisalimisha mbele ya polisi, wakanipa ulinzi. Sasa aliponipa ulinzi, baadaye shamba akauza. Alipouza nikazidi kuteseka na watoto. Sasa hivi naishi na watoto, wakanipa kaharisi kidogo nikaishi nao. Lakini hapo nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa kwa wazazi, nilishikwa na miaka 12, sina mama sina baba. Nikaishi mpaka sasa na miaka 38. Sasa baada hapo nikashikwa na kitu kikawa kinaniniga, kinanisumbua, nikaanguka. Watu wakasema kwamba hili liangaza tutalitembelea mpaka chini ya bahari ya nani ya chumvi. Nikasema wakasema kwamba hili limama lichawi. Nikasema baba Mungu wa mbinguni, mimi nilikuwa mrokoe na salia kwa mchungaji Samwe. Nikaomba lakini baba mbona hushibu maumbo yangu? Niye baba yatima, ni mume wa wachani. Lakini ama tatizo baba mbona siajui? Basi nikana kusikia kwenye redio, nikasema nikoja ninue redio, mchungaji Roba atachija na mimi aniombei. Basi hapo nikaishi na watoto, tukatafuta sehemu nipoenda wakanifukuza, napoenda wakanifukuza. Lakini Mungu kabla hujaja katenda muujiza, nikaona mtakaja kanipa shamba, kanipa na ardhi, kasema kwamba uishi na watoto wako, watoto wasome, basi Mungu atakusaidia, utatoka kimaisha. Basi ulipokuja na mimi nikaja pale nani uwanja, nikaomba, nikasikiliza, nikapiga magoti mbele ya Mungu, nikamwambia baba mimi sijui uchawi wowote, nasema kama ni mchawi ni aibise mbele yako. Mimi nizaliwa yatima, sina mahapa, sina mtu huku ananinyanyasa Bukoba, lakini baba naomba ushipu maombi yangu. Lakini hapo nikaomba, nikaamini, nikasema kwa mchungaji siendi tena. Nilibatizwa lakini nikasema siendi, taenda kwa mchungaji Robert. Na sasa hivi namshukuru Mungu, nikasema wanangu muje tuende wote kwa mchungaji, tuwe tunamtumikia mpaka popote, mpaka mwisho wa maisha yangu nimejikabidhi mbele ya Mungu. Nilikuwa nampenda mka mtu, nikamzaa naye mtoto kwa mwisho, nikasema baba nimeacha, nimejikabidhi mimi, sina mume, sina nini, lakini wewe uwe mume wangu. Mpaka sasa hivi nataka niombe na watoto wangu, tangu sasa mpaka kufa kwangu najikabidhi mbele ya Mungu.
Makofi jamani mbele za watu. Mama anatubu, alienda kwa mume akaza hapo mtoto wa mwisho, akasema basi nimeacha. Wewe uache leo na wewe. Acha tangu leo. Uache pombe. Uache sigara. Nao nao wanalia. Njoo kijana mjoo hapa. Tutamuita kwa jina. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Linus. Aya, Linus njoo. Linus njoo, Linus. Ah, pole sana. Wakisema ukilima wanasema unalima kama jini. Nalima kama jini wataniua. Leo nitakubariki. Unaenda kalime utalima kweli kweli na kusaza kabisa. Na hakuna atakaye kuloga tena wala kukutakia mabaya. Wakienda kwenye bahari ya chumvi, wao unaoendea mbinguni. Amina. Amen. Amina. Wakienda bahari si maji baridi, wao unaoendea mbinguni. Amina. Alafu mamlaka gongana, watakomeshwa kwa jina la Yesu. Amina. Linus naona yuko mbali. Aha. Ah, kale kama mwisho ulikuza hapo ndio wako hapa. Aya, sasa ni kuombe. Sogea hapa ni kuombe. Wote ni watoto wako? Kila mtu na babake? Amna. Okay, sawa. Baba, asante kwa maana mama huyu anambariki tangu sasa. Laana alizolaaniwa zishindwe. Zishindwe. Anayemlaani? Anayembariki? Barikiwe. Baraka za Bwana ziwafunike tangu sasa, watembelee kipekee watoto hawa. Tembelee kipekee watoto hawa, wabarikiwe na Bwana. Anajaribu kuwa laani kabisa asifanikiwe. Kila uchawi juu yao ushindwe. Ushindwe. Kwa kutumikia tangu sasa kama mama anavyo hapa kwamba atakutumikia mpaka kufa kwake. Mpe neema hiyo. Ukambariki katika kadi za mikono yake katika jina la Yesu. Amen. Asante na shukuru. Barikiwe. Haleluya, haleluya. Haya, labda tufanye mwisho hapa. Mdogo wangu naona unakimbia sana, he? Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kunisimamia na kunilinda na mtoto wangu. Mtoto huyu amesumbuliwa na macho ndani ya miaka mitatu. Nikatembea hospitali, nikaenda Ndolage wakampima, wakasema ana allergy ya macho. Basi, baada ya miaka mitatu hiyo, macho yakaanza kuweka watoto wa jicho. Yaani ukimwangalia mpaka mtoto anamuogopa. Nikawa nikitembea naye sehemu popote, watu wanasema angalia huyo mtoto ni kipofu. Wanamuuliza mtoto unaona? Anasema ndio. Unaona kabisa hiki ni nini? Anasema naona hiki ni kitu fulani. Basi akaja mchungaji nani huyu Nikolai usisunguye. Nikawa nimeenda pale, nilipofika pale walisema maombezi ni bure, lakini nilipofika pale nikaulizia utaratibu wa pale, wakasema kwamba kumuona nabii ni kujisajili shilingi 1035. Na mimi nilikuwa nimeenda na nauli tu ya kwenda na kunirudisha. Walivyosema kwamba shilingi 1035 nikasikia na nguvu zimeniishia. Nikasema, sasa kilichonileta huku ni nini?" Basi nikakaa pale, nikasikia machozi yamedondoka kabisa. Nikakaa pale, mama mmoja akanipa matumaini, akasema wewe kaa usubirie mkutano, maombi ya watu wengi, mtoto wako atabarikiwa. Basi wakawa wana maji, wana mafuta wanauza pale. Wakasema haya mafuta na maji yanaponya. Nikasema nikampigia mwanaume simu, nikamwambia mtumie hela ninunue mafuta. Wanasema haya mafuta yanaponya. Na watu kweli wakatoa ushuhuda pale kwamba yale maji na mafuta yanaponya. Basi na mimi nikamlilia Mungu wangu, akasema sasa nitayapataje haya maji na mafuta? Nilipomwambia mwanaume akasema mimi sina hela, unaona? Kama umeshindwa huko kuombea urudi nyumbani. Basi walikuwa na vitambaa vya kufunga kichwani, vile vitambaa walikuwa nauza shilingi 5000. Mama mmoja ndio akatoa shilingi 5000 akamnunulia mtoto wangu kile kitambaa. Akawa anasema hicho kitambaa wewe unamfunga mtoto atapona. Ngoja kidogo. Fanya hadithi kuwa fupi. Hatimaye
ikawaje yani kufika mwisho? Basi tulivorudi mtoto wangu kwa kweli macho hayakupona. Nilivosikia kwenye redio kwamba mchungaji Robert anakuja huko, kaambia mwanaume mimi siku ya Jumamosi ninaenda kwa mchungaji Robert kuombewa. Akasema haina shida nenda. Basi nikaja siku ya kwanza hiyo Jumamosi, nikahudhuria mkutano. Siku ya pili Jumapili nikawa pale, wakatuwekea mikono, mtoto akaombewa, yani macho yalikuwa yaoni, yani macho yameweka watoto kabisa, mtoto kimwangalia macho yanatisha. Siku ya Jumapili umetuombea, mkutano kaisha, tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nilipotaka kulala usiku, nikamwekea mkono mtoto wangu, nikamuombea, nikakemea. Kwa kweli kesho yake asubuhi nilivyoamka, nikamwamsha mtoto, nilipokuja kumwangalia nikakuta wale watoto wa jicho wote wametoka na ameteseka ndani ya miaka mitatu. Ndio hapo sasa ndio natoa shuhuda yangu hiyo. Haleluya. Ndio huyu mtoto mwenyewe. Mtoto wa jicho amekimbia. Kwa hiyo maji vitambaa vikuleta majivu. Nikifanya kitu chochote. Ninawaambia mara chungu mzima, mtakula maji, mtakula vitambaa, mtafunga nini, mguuzi, upakoni, mtapoteza muda. Miujiza kwa Yesu ni bure. Wala uuziwe hata kitambaa. Kumuona mchungaji Robert hapa ni bure. Nabii wa kweli, maombezi ni bure. Nabii wa uongo anauza vitu vyake vyote. Amina. Kwa hiyo rahisi tukaanza kujua, oh, nabii wa uongo ni nani? Nabii wa uongo yuko wapi? Anafanana hivyo. Ukiona tu anatembea kama ni machinga na makorokoro, ujue huyo nabii wa uongo. Miujiza ameombea mtoto kapona bure bila gharama ya aina yoyote. We mama unakaa wapi? Mimi ni mkazi wa Mwanza, lakini tumekuja kuna mume wangu kikazi. Mume wangu ni security, tunakaa hapo namba 2. Namba 2 jirani. Ndio. Haleluya. Usiache kuja hapa. Amina. Mungu atazidi kukuonyesha makubwa kuliko haya. Amina. Mungu wangu asante kwa kumbariki huyu mama. Baraka za Bwana zimfunike mtoto huyu, kazi za giza zishindwe katikati yake. Anayemlani alaniwe, kila aina ya uchawi ushindwe. Ushindwe. Bariki familia mama huyu na mume wake katika jina la Yesu. Amen.